Makastoma wetu wengi ni wale wako na familia. Na ukitaka kujua ni wako tu wako na familia, kwa nini hii biashara inapigwa usiku? Na sio kuambiwa, nakwambia kitu nimeshaona hivi na macho yangu. Wakulino na ndio wao na filemba usiku. Asante sana Esther, karibu utufichulie siri za kazi unayoifanya. Mimi naitwa Esther, niko na miaka 50. Mimi nafanya kazi ya sex workers, najiuza usiku na sio usiku, hata mchana. Juwezi pigwa simu na customer mwambie ni mchana. Hakuna wakati mdomo ikuragi na wewe. Saa hii si utakula na usiku ukule. Mimi nilikuwa mtoto wa kanisa sana. Mahali nimelelewa kwa kanisa, mama yangu, baba yangu. Mambo ya discipline nilikuwa namba moja juu, sijaitiwa wazazi hata siku moja kwa siku ati nimefanya makosa. Ile nilifika class 8, nikawa niko na mimba. Mwenye alinipea mimba ndiye alinioa. Alikuwa mtu wa pombe. Tulikuwa tunakaa tu maisha ya kusumbuana. Nilitoka kwa ndoa, nikaenda nyumbani kwa wazazi ndio niwajulishe nimetoka huko. Ilikuwa karibu mara ya 5 hivi. Nikaenda nikaanza kufanya kazi ya mashamba huko, kuoshea watu maguo, kibarua ya aina hiyo. Nikiwa hapo nikapatana na watu wengine, wanawake tu. Wakaniambia mambo ya vile tutaweza kuwa tunatembea town kidogo, ndio wanaendaga na wanahaswa wanapata pesa, watoto wao wanasomesha. Nikaingia kwa ile group. Niliingia kazi ya biashara sasa ya kutafuta wanaume usiku, kutafuta pesa. Kwa hii kazi nimekaa kwa miaka 10. Siku yangu ya kwanza, msichana mwenye alimenipeleka kwa kunyonyesha hii biashara alikuwa msichana mdogo kuliko mimi. Yule alinipeleka, sasa tumetoka kwa nyumba tumeenda town sasa. Kufika huko na nikamuuliza vile kunaendaga. Akaniambia kitu ya kwanza, baka niwe nimebeba condom. Sasa nikamuuliza zinanunuaga aje dukani, zinapatikanaga aje? Juu hata ni kitu sijaiona wakati hiyo, sikuwa nimeziona. Sasa akaniambia wacha nikununulie. Akaenda akaniletea condom 3. Akaniambia hizi huwezi kaa bila hizi juu mtapatana na mwanaume na atakuuliza kama uko na condom. Na ndio inafanyaga kazi. Alafu na tukienda na yeye umuitishe pesa kwanza. Na akikataa usikubali. Maisha ikawa ngumu hapo. Nikazoea tu. Nikaona hata wengine wana shida ya kutoa pesa. Hata sio lazima ati mwambie atoe kwanza. Mkiwa mmekubaliana atakupatia pesa yako tu hata mkimalizana. Sasa nikaendelea hivyo siku ya kwanza, ya pili, ya 3. Nikisema nikumaliza mwezi mmoja, si sasa nimezoea. Na mambo ya kutoka town uende kwa mtu kwa nyumba, akaniambia usikubali. Ikiwa sio hizi guests ziko hapa town, usikubali kwenda kwa mtu kwa nyumba. Juu ataweza kukudanganya ana bibi na ako na bibi. Ataweza kukudanganya mnaenda kwake na sio kwake, akupeleke msituni. Ukute wengine huko wanakugojea wakulipu kwa kuwa wanaume wengi. Sasa akanielimisha hivyo vile nitaweza kaa kwa hiyo maisha, na nikimaliza mwezi mmoja nikawa nimezoea sasa. Na nimejua kila kitu. Sasa nikakaa huko miaka kadhaa, nikahama sasa huko. Sasa nikateremka hii Mombasa road. Hiyo kazi mtu akianza kufanya anasikia uoga. Hata utaishaongelezwa na mtu usikie uoga. Hakuna fixed price. Juu mtaisaenda na mtu hata mkiwa mmekubaliana hiyo 200 akupea hata 500. Huwezi nimaliza nusu saa kwa nyumba ukifanya nini? Hiyo ni biashara haraka. Ikienda sana dakika 15. Ukiwa umekawia dakika 20. Sasa nitaoga nini na ni condom?
Kwani kondomu iko chafu? Kondomu hakuna uchafu inakuwaga nayo. Pengine nikifunga kazi sasa niseme nataka kulala, nimefunga hiyo kazi. Sasa nioge nilale. Nijipanguse kidogo nilale. Si nikianza kazi nilikuwa nimeoga. Sasa hii kondomu huwezi kuwa tu unaoga dakika, mtu akitoka unaoga dakika, ukienda huko hapa. Hiyo kondomu ina uchafu. Uchafu gani? Unajipangusa tu na tissue, hiyo imeisha. Hapa kunaga mambo ya mapenzi. Hiyo inakuwa biashara. Unaona? Hata nikisikia kama nimekupenda sana, hiyo ni biashara. Tumalizane uende mambo ya kusikia tu umevili mtu umempenda sijui nini. Hiyo sio hiyo wakati. Ukipenda customer huwezi fanya hii biashara. Juu mtashinda naye kwa nyumba mkizungumza mambo sio ya maana. Yes, tunakuaga huwezi kaa bila rafiki mmoja. Mnapatanaga sio kila siku. Iko siku ile pengine unaenda ama anakuja kwa nyumba yako. Sasa wacha hii nyumba ya kazi, nyumba yako, na sio kila siku. Na siku hiyo uendi kazi, unamngojea ama unaenda kwake, kitu kama hiyo. Sio atupendi mtu, unampenda, na ni mtu ambao unajua status zake na wewe anajua status zako. Sasa mnakaa kama marafiki, lakini anajua ile kazi unafanyaga. Anajua wengine mlitoana tu huko. Anajua ile kazi unafanyaga. Sasa mtu kama huyo ni rafiki. Hapo mambo ya kondomu kwanza uache kando. Juu sasa huyo ni rafiki. Hata utaweza kupatana na customer watatu tu na upate pesa. Kulingana na mtu ataweza kusema mimi nataka kukaa hapa kidogo nikuachie tao moja. Kama lisali moja. Saa hiyo anajipanga, anataka kwenda mara mbili. Hii kazi inaendaga tu hivyo. Juu unaona kama hii wakati sasa hii wakati tuko saa hii ni kubaya sana. Juu ikiwa nyinyi ndio makastoma yetu wanaume na hakuna pesa duniani, tuko na shida. Huwezi kuwa kuzuri. Juu huwezi pitia hapo niwachie 500 na kwako hakuna unga. Juu hiyo inakuwa kama starehe. Juu wale makastoma tunakuwa nao huko, si ni watu wako na familia. Huko wanakuja starehe. Kwani ni watu wale wana mabibi. Nyinyi ndio tunakuwa na nyinyi mko na familia. Na ndio unajichunga, unakuja unavaa condom, usipelekee bibi yako ugonjwa. Hiyo ni starehe, mnakuja starehe. Anapitia hapo. Akienda nyumbani kwa nyumba ama anatoka kwa nyumba, anakimbia anasema acha nifike hapa nje ninunue airtime. Anachukua motorbike anakuja anafanya biashara zake anarudi kwa nyumba. Sasa kwa hivyo tunamaanisha sasa ikiwa hakuna pesa duniani kama vile saa hii uchumi ni mbaya, hata hii biashara yetu iko chini. Makastoma wetu wengi ni wale wako na familia. Na usione kama ni uongo. Hiyo ndio nakwambia ile kitu iko. Na ukitaka kujua ni wako tu wako na familia, kwa nini hii biashara inapigwa usiku? Kama mapastors, ni wangapi nimeshaona na Bible wanaingia hata wakulini wenye wako na firemba wanaingiaga. Usidanganywe na mtu. Kwani juzi huku sikia hapa Keno Father, hata wasiasa wanakujaga. Kwa nini? Kwanza hiyo ndio mzuri sana. Kwanza sasa huyo wasiasa kuna shida gani? Na huyo wasiasa tu hata hakuna kiremba, si ajajigisha kwa kanisa, amekuja tu kibiashara. Mtu ni mtu. Kuna mtu ako mdomo wa kuragi. Sidanganywe. Mimi sijawahi umishwa, lakini nimeshaona watu wameumishwa. Na sio mmoja ama wawili. Kama Monday, Thursday, hiyo siku inakuwa mbaya sana. Sijui pesa zinakuwa zimeenda wapi. Sijui kama wanakuwa wametumia Sunday. Akiamukia Monday hakuna mtu ako na pesa. Hai, familia yangu hajui. Hata siwezi kubali wajue. Hii biashara inakuwa kama vile buchari sitaweza pango raini hapa. Uzunguke uende uangalie useme nitakula hii. Hapana. Hiyo sio halali. Juu ingekuwa halali tungekuwa na barua, tungekuwa tunakata barua ya kanju. Sio halali vile. Ni kujificha tu chini ya maji. Uwezi shikwa na askari useme tunafanya vile kunafaa.
Hapana. Nimuongee hapo kando mmalizane. Lakini usitoe ukali. Iko vijana wanakuja, lakini iko vijana uwezi iko mtu utaangalia hivi. Uone huyu hata ni uniform amebadilisha tu, ni mtoto. Uwezi kubali. Uwezi atifagie mpaka watoto. Wewe ni mzazi. Uwezi fagia ati ni pesa unatafuta. Uwezi fagia, hiyo si mbaya. Ukishindwa na ile inajulikana. Hiyo ingine ya style. Enda kwa lika yako wale wenye mnafanya nayo hiyo. Saa hii natoka mimi. Sioni nikimaliza miaka ingine 2. Hiyo jina inaitwa maraya. Nilikuwa nachukia sana. Ni kitu inakujaga tu unajikuta. Si ati ni kitu mtu anakuwa kwa mpangilio. Hapana. Uwezi kuwa unapanga hiyo kitu na umekaa kwa bwana ati unapanga utatoka ukafanya hiyo biashara. Hapana. Hiyo ni kitu inakuja. Kwanza inaingia juu ya shida. Si ngumu kuachana nayo. Wakati nilianza kama miaka 2 hivi 3, niliwacha nikaingia sokoni kuuza cabbage. Nikauza kidogo, nikaona iendi mzuri. Nikarudi tu kwa ile biashara. Iko watu wanatubebaga vibaya. Lakini nitaweza sema wasitubebe vibaya juu ni shida inafanyaga mtu awe huko.